Hey, majamaa, katuose sapa. Tuko hapa Joplin, Missouri. Niko na bifu yangu. Phil, vipi? Mzito. Kabisa. So this is Phil, my friend. Yep. From all the way from Arizona. Wambie. Tucson. Kabisa. Tucson, Arizona. Uh-huh. And he's a trucker. Tell them who you are. Oh man, my name is Phil, uh-huh. And as you know... Ongea Kiswahili. Ongea Kiswahili, see you? Yeah. Bro, tuanze hiyo kitu, tuanze tu Kiswahili. Wewe ulianza na Kizungu, bro. Endelea. Sawa, sasa. Okay, wa Kenya, mimi naitwa Fidphil. Watu wengi wamenijua kama Phil. Yes. Phil. Yes. Kwa Instagram na hizo platform zote. Mm-hmm. So mimi nilikuja hapa America. Ikabidi tukakutana na huu mzito. Yes. Tumekuwa tumetaka kukutana kweli. Yeah, tukapatana hapa Kenya. Leo tumepatana hapa. Yes. Alafu nimejoin trucking. Yes. Game iko sawa, game si mbaya. Unajua hizi misuli pia zinataka chakula. Yes. Na chakula sasa hizi bei ya chakula imeongezeka. Yeah. Nilikuwa nafikiria niko na maso, kumbe sinaga maso. Bro, nimeona kama uko na maso zingine kidogo unaziona. When I grow up. You be like me. So okay. Yeah. So manze tracking iko sawa. Yeah. Mimi nimepiga bodybuilding. Most likely sasa hizi I'm the fittest truck driver. Fitness truck driver. Tafuteni mwingine muniambie. Kama kunayo mtaniambia. Lakini sisi wengine ni mangombe. Mangombe lakini mko na misuli ya usiku. Okay. Yeah. So guys, as you know my name is Phil. Yeah, so waku follow wapi? Instagram unaweza nipata kama Fidphil. TikTok Fidphil pia. Facebook. Kama wengi wenu kuna Facebook. Yes. Fidphil pia iko. So kila mahali Fidphil. Kila mahali Fidphil. Wazito. Follow my brother. Kabisa bro. He can train you how to be fit, you know. Aha. Kuongeza hizo misuli and everything. All right guys. Check it out on the next video. See you guys. Thank you, brother. You too, my brother. Okay.